Kwambia niko na fundi, yani baba tuge. Siwache fundi akuje kesho. Atakuja kupima. Azimia zake yako ya medium. Utajifanyia unawaka hadi overtime. Hapana, nikuchukua. Haya, nipatie ni kwani hauna drinks kwa maisha? Ni 4.6. Kwani? Kwani unapima hadi lini? Kataa kunisaidia kushika, si ndio hiyo? Si ulan, fundi anakujenga na mtu wa kumshikia. Being a hater, lakini baba tugi, kidogo hizo measurements zako ni kama nitaambia tu fundi akuje. Naona ni kama susikiza. Aki, imagine fundi akishona mlango itoshei hapa. Wacha tu fundi akam. No, I am not willing to risk it. Nisugani nishaituma measurements, zikakataa kutumika. Oh, kukua, netoa, Ah!